Hey, Zakayo, huyo ni nani unataka kukiss? Huyo ni waziri, anaitwa Soipan Tuya. Huyu msichana, mnaona kama ni msichana? Eh, hey, bado anakaa msichana. Ama Pastor Nganga unamuona aje? Haya, kaka ile tumekeza. Kaka kamsichana ni kazuri. Huyo alikuwa girlfriend yangu zamani. Eh, hey, na kwani mbona mliachana? Mimi ni mtu ya shida mingi, mara ananiombea. No, achana na mambo ya maombi. Ile main reason yenye ilifanya mkaachana ni gani? Niko na nyundo kidogo na. Sakayo. Na si ungeachia atwoli pia anapenda vitu ndogo ndogo. Hapana. No. Hapana. Aniwachie. Munipatie tu mwaka moja peke yake nitakuwa nimenyarosha. Oh, that is why bado umemweka karibu na wewe hapo kwa cabinet. Anyway, usituangushe sawa? Na mimi sitawaangusha. Nitafanya na bidii sana. Na ujue ukishindwa tutapatia atwoli. Let him hand him over to me. Aone kile kilichofanya punda ismee pembe. Lakini wewe atwoli na Pastor Nganga mko same WhatsApp group. Mimi ni moto. This man. Mimi ni moto. Kwa sababu wewe unasoma katiba kama umevuta vitu vingine.